Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Johnson Kilimo Kwanza. Nimekuwa diwani wa kata ya Muungano tangu mwaka 2015 mpaka 2020. Kwa hiyo nimeongoza kwenye kata ya Muungano kwa kipindi cha miaka 5. Baadaye nikawa nimeamua kustaafu na nikafikiria kuomba nafasi ya ubunge katika wilaya ya Biharamulo. Tukichukua kwa ujumla, ni kiasi gani ambacho kimetumika kutekeleza miradi ya maendeleo katika kata hii kwa kipindi chako ambacho ulikuwa madarakani? Mimi kwa kipindi ambacho nimekuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 5, miradi ya maendeleo kwenye kata hii tumetumia zaidi ya bilioni 56 ambazo zimetumika kujenga miradi ya maendeleo katika nyanja tofauti tofauti. Ikiwemo juzi tumepata shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa shule mpya sekondari ambayo nafikiri tutaangalia namna tukavyoweza kuita jina. Lakini vile vile tunajenga stendi ambayo inachukua zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo kwa jumla ukijumulisha ni zaidi ya bilioni 56 ambazo zimesaidia kuwekeza miradi ya maendeleo kwenye kata hii ya Muungano ambayo inatoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba tu nimuombe huyu ambaye Chama cha Mapinduzi kimemteua kuweza kushika nafasi ambayo mimi nimeiacha aweze kusimamia miradi yote. Yote ina umuhimu wake katika mazingira haya. Lakini aongeze nguvu sana kwenye barabara, elimu, maji pamoja na miundombinu mingine ambayo inazunguka kwenye kata yetu ya Muungano, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha hasa watu kuvuta umeme kwenye kata yetu ya Muungano hii. Asante sana. Miradi ya elimu tumejenga madarasa, tumetengeneza madawati, mpaka sasa hivi watoto wetu wengi wanakaa kwenye madawati. Yaani karibu wote kwenye kata ya Muungano wanakaa kwenye madawati. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa ya maji ambayo hapa kwenye kata ya Muungano, mradi wa maji hapa kata nzima ya Muungano tulikuwa na DP 4 tu ambazo zilikuwepo. Lakini sasa hivi tuna DP zaidi ya 67. Lakini pamoja na DP 67 kwenye kata ya Muungano tumekuwa na maji, watu wameweza kuvuta maji kutoka kwenye hizo DP wamevuta kwenda kwenye makazi yao. Lakini vile vile tulikuwa na changamoto kubwa sana ya ukosefu wa barabara kwenye vitongoji vyote vinavyozunguka kata ya Muungano. Tumetengeneza barabara nyingi sana. Nyingine tumezitengeneza kwa kiwango cha rami, nyingine kwa kiwango cha changarawe. Karibu 80% ya barabara zinapitika hapa kwenye kata yetu ya Muungano. Lakini vile vile tulikuwa na mradi mkubwa wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa ambao unaitwa Chato Stadium. Ule uwanja unatumia zaidi ya bilioni 13 mpaka sasa hivi, lakini tunaendelea kuongeza. Tumeweza kujenga chuo cha VETA hapa kwenye kata yetu ya Muungano, zaidi ya bilioni 10 zimetumika na tunaendelea kuongeza nyingine. Vile vile kwenye kata yetu ya Muungano hapa ambapo palikuwa na stendi, tulivyohamisha stendi sasa tunakwenda kujenga shopping mall. Tunakwenda kujenga soko kubwa la kisasa kwenye eneo hili la kijiji cha Muungano ambapo palikuwa na stendi. Lakini vile vile soko la mji wa Chato, kwa maana ya soko kubwa la wilaya ya Chato, litajengwa katika kijiji kile cha Mlimani pale ambapo ni jirani na uwanja wa mpira wa Chato Stadium. Kwa hiyo kuna hayo mambo mawili na yenyewe ambayo nafikiri na imani kwamba huyu diwani aliyechaguliwa atakwenda kuyasimamia kwa kiasi ambacho ni kikubwa. Wana Muungano hapo wanahitaji kuwa na soko kubwa, ni kama lile la Furahisha kule shopping mall iliyoko Mwanza. Ndio tunakuja kujenga hapa kwenye stendi yetu hii ambayo tuliibomoa, kwa hiyo tunajenga hapo shopping mall. Nashukuru sana.